imagine nimefika tao. Kufika tao vizuri tu mimi nimevaa red. Alafu unajua ile ilikuwa Valentine. So nilikuwa na deal kupelekea out. But ile moment nimekupata umevaa yellow na shangaa. Kwa nini ulikuwa umeplan leo ilikuwa siku gani? Kwa nini lazima Valentine iwe all about red? It's all about red. Kwa nini mapenzi ufanye? But you can't be red. You can't. Seriously, that is supposed to be normal. Okay, so you can't be red. You can't be red. Sasa nimekupenda na sasa inakwambia. Sawa basi tunaenda out ama? Si lazima tuende. So unatakaje? Nataka roses, nataka chocolate. Sasa ulikuwa unataka roses. Unajua roses vizuri ni red. Alafu na violet. Okay, si nilikuwa na color blend. Yeah. And then what happens? So we just go out. Mm-hmm. To change to na history outfit. So nikianza ku plan sasa hivi vizuri. Unataka tuanzie wapi? Ta imagine. Wewe mtenda. Tuanzie. Yaani wewe? Yaani umekuja hapa date na huyu mzee wako alafu ulitoanisha huko huko kwa hotel. Nini mbaya? Wale situlia, kula situlia. Unajua vile mzito amekula ngori wewe. Huyu tali yako alituanisha kwa hotel na akulipa. Si ni kweli? Ni kweli? Mimi nilifanya nini? Mimi niliwachanisha. Ulitoka huko jaila na ujaomoka. Ah! So pia ungenileta date alafu uniache, si ndio? Ah, ulikuwa unapelekwa date? Alikuwa nipeleke date. Utawachanishwa ushangae. Kama sisi wewe. Anasema ukweli. Huyu chali yako atakuacha. Hata sisi alituacha hivyo kwa hoteli, mimi na mzito. Na sasa mzito anamtafuta. Wewe? Hakuna cha wewe. Achana na huyu mwenye sijaiona sijui ametoka wapi mimi simuelewi unaliruka mzee mimi sijaimuona simuelewi uzalitoa mchina sini yeye sini yeye alafu hapo unakataa nini unaliruka lili hapa mchina wapi wewe kwenda wewe mchina zulitoa wapi ulitoka chaila na ulitoka na mado huko alafu anatupeleka hoteli aliniambia hivyo pia aliko kwa hivyo inakuwa kanjaro yako mzito amekula nova la wewe mzee wewe utajua ujui. Fanya hivi, endo huko inje mgoje, nakuja. Mgoje tu huko inje, ta mgoje tu peke yako. Unasemaje? Nasema, mzito amekula noma juu yako. Unakumbuka ile siku tukienda huko kwa hoteli, alafu ukasema utasimamia bili. Siku gani? Usiku gani kwani mnakuanga ngapi? Nasi unakuanga peke yako, ama mnakuanga wawili? Sio wewe ulisema umetoka China sijui uliko umeomoka. Ile siku tulikuwa kwa wewe sema tu ile siku tulikuwa tunyenye hapo. Mzito anakula noma na wewe. Wewe utajua vile utafanya. Kwani anadai aje? Anadai ulitupima akili. Ulituachanisha huko kwa hoteli, ufala. Alafu wewe ulisema sijui unaenda choo, sijui unarudi. Ulirudi. Kwani siku rudi? Wewe nimekumbuka tulikuwa tunafaa kwenda date. Unaharibu. Na nani na huyu? Awe suende enda date peke yako utanini? Ata kama? Ngojea kiasi. Kabisa. Yani, nina kufuatiria historia yako sana. Ni kama yani, ausikiangi. Mtu mkubwa kama wewe, kasi yako ni kutembelea tu wachana hapa. Sindio? Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Mtu mandefu. Isi, ni ndefu mea kama ni nini? Wewe ni nani? Umetoka tunia gani? Wewe kwa ni pia uwe? Mchana, heshimu mkubwa. Heshima mkubwa. Huwa ngo hapa ni yango yako huyo. Mchaina. Hii tabia yako ya kutembea na watu ni ukatasa, si ndio? Lakini usikiangi. Umewahi waambia unachokochorianga kwa kitanda? Si kuambia? Si alitoka China. Si aliomoa. Bado uchawaambia bado uchuku chibangusa, si ndio? Hai. Mchaina. Chali yako aje. Nilikwambia hii tabia yako, msichana. Huyu amekutanganya ati anaweza kukupeleka mali, si ndio? Hata tulikuwa tunaenda date saizi. Date. Wapiga aki tarehe. Ezina alikuwa nipeleke mali, anipe gift. Akupatia gift? Sasa mtu kama wewe anachokocholea kwa kitanda na kusikupatia nini? Kabisa. Si alitoka China. Mu China? Inko ulichange kwa asubuhi ama? Kabisa hata blanketi uchatoa kwa kitanda inanuka vipaa sana. Nimeamuka asubuhi. Nimeangalia nimepata umetoroka kumbe umechange nguo umekuja ukatia wasichana hapa. Ayo mwiseke, hebu kucha hapa mbele. Haki ya Mungu hii ni mali safi anachezea hivi. Wapi gaki ye.
mochai na masomo ingi ni mistari tu ndio inaingia. Msichana mrembo kama wewe, kabisa kabisa unakubali hiki tu. Iko inakaa chapati, uso inakaa kama chapati kukatie. Sasa aliniambia ametoka China na unajua tunafuatanga pesa. Yaani wasichana wa Nairobi, mnafuata pesa. Nyamasa, nyamasa, nyamasa. Uko na kichwa kama avocado na watu unaongea. Hmm? Makuapa. Ayo mchaina. Mchaina. Nisikuite mara mbili. Hii tabia yako nimekukataza. Angalia huko. Ayo msike. Songea hapa karibu. Tulia, tulia, tulia. Yaani tulia. Juzi leo tulia. Alikuwa kama nzi hapa tayari. Songa hapa kidogo. Hebu turn around, Wamura, wamura. Kabisa unachese mali kabisa. Uchiku itunza. Sasa msichana, uachane na hii mtu. Hii mtu ni hapa KC nilia top. Sasa anakutanganya kuna pesa, ndio? Yaani uncle juzi uko na umechukua mwingine. China. Kumbe kutoka China. Uacha maneno mingi. Amekutanganya ametoka China. Na si alitoka China na anakapeleka kwa hoteli. Mbaka wewe mtu unakaa avocado bado unachua natoka China. Wewe usiniambie na avocado. Ove gaki ye. Sasa unaniambiaje na avocado? Sasa wacha nikuelezee kitu moja. Eh. Unachua mimi ndio nimemwatoa kutoka Chilitin's home. Alikuanga pale, alikuwa ametupwa China. Akakucha nikampata Chilitin's home ndio nikamwatoa. Uone? Unajua mimi ndio anko yake. Ile ndio kio. Ule mkubwa. Anko yake mkubwa. Na mimi ndio huwa nawalea. Nyamasa. Ekerongo kuana unanyamasa unasikia? Bana, wakati unaongea Greek ekerongo ko kichana. Nyamasisa na ufunge hiyo lips yako kubwa kama ulimia nyoka. Fanya aje msichana. Sasa mimi ndio yule mkubwa. Unajua mimi ndio nimemlea mpaka amefika hapa. Kitambo alikuwa anakojoa mara tatu kwa blanketi. Sasa hii ni mbili ameimprove. Sasa unajua sasa wewe usifichana fitana kutoka tusikutanganye. Mimi ndio pasenga hapa. Unaona? Mimi ndio pasenga nikiingia kwa choo nakaa 5 ama 10 minutes. Utu tunakaa 1 minutes. Nikaa tunarusha kombora. Anko bado unachoma. Lakini hata akikojoa hivyo si anakujanga kwangu akiwa msafi. Nyamasa, nyamasa. Kwanza leo mlikuwa ni Valentine's ndio? Alikuwa kupeleke tete. Akupeleke tete. Unatuchelewesha hata. Wacha nikueleze kitu moja. Songea hapa karibu. Ah. Sasa ninawachelewesha kwenda wapi? Sasa nilikuwa nataka aje. Unachoa sasa mimi ndio mkubwa hapa. Mimi nikikohoa tu hivi. Pausa wana mwagika hapa mbio mbio. Unaona? Nikisinisi hivi. Ah. Awezu nini tu? Unaongea nini? Unaongea nini? Ni huyu alikuwa anaongea. Unaongea nini? Ni huyu ndo alikuwa anasema. Unaongea kija, unaongea nini? Si mimi ni huyu. Unataka ni warani? Unataka ni warani? Unachoa ningekurani ni venye umerogwa. Sasa nimerogwa na uni sikulaumu, naraumu tu mwenye alikuroga. Fanya aje. Usikue na shaka nikiwa hapa feel comfortable hata unaweza achilia tu pole pole feel comfortable. Hi. Manake mimi ndio mkubwa hapa sasa fanya aje unajua wasichana kama nyinyi mnahitaji watu wako na pesa ndio watu wako na miera ndio pesa sasa chibesa ni mimi ndio niko naso unaona pesa ni mimi ndio niko naso huyu hizo pesa na kutanganyanga naso ni mimi ndio nampatianga unaona ndio maana amefulisha uso hivyo. Wono, mimi naweza kupeleka ile place kubwa ile, hoteli kubwa hivi tukule hiyo date ambayo unasema. Unaona? Nikupatie nikununulie hiyo date unasema na plus nikuongezee nyingine chuo. Unaona? Bonga. Kichana. Nilimuona kwa mgaka asubuhi. Unamaanisha ule wa kwanza ulipeleka ya nyamasa, nyamasa ya nikiwa hapa ninaongea unanyamasa, unasikia? Wewe, ni mimi ndio naongea hapa. Mnafaa kunisikiliza. Musikie niwafunze mistari. Wono, umesikia? Songea hapa kidogo. Haki ya Mungu, unajua umesunguka tu, mgongo ikatingika. Kuna fenyu unanimaliza. Hizi makeups anakununulia kitu chipa aje? Mimi nitakupeleka mahali nikununulie kitu imeguesa, unaona? Kitu imeguesa. Yaani kitu ukichipaka hivi hata uhuru mahali yako anasumai tu, unaona? Wono. Ukikupali tu kwa wangu. Hiyo mambo yote kwa sote.
nikupeleke pale Gusi, niko na shamba kubwa. Nikununulie. Ngoja, umesema wewe ndio unampeanga pesa? Mimi ndio nampatianga pesa, mimi ndio sponsor. Ni sponsor ama ni sponsor? Unajua wafichano wa Nairobi wanaita vipaa sana. Ni sponsors, bud. Nyamaza. Nyamaza kichana. Sasa tunangoja nini? Hakuna kitu. Kumaanisha umeingia pokis? Twende. Chameni. Umwano baba ngoya. Pia unaingia ingiaje boxe huu mzee? Nyamaza. Unachua ninaweza toa mwika hapa ndani na nikucharaze vipaa sana. Nikikuweka hapa chini kichana. Homo sans. Kuacha kuniangalia hivyo. Homo sans. Kuacha kuniangalia hivyo. Homo sans. Unafaa utoke hapa kichana. Sielewi kitu anasema. Ya suka. Yaani juzi ukanisumbua. Tena jana. Nilikuwa nakufunza tabia. Alafu tena leo. Anakuanga hivyo. Sikugande huyu mzee. Ngoja umesema unigande kama unga ya chapati ama? Si ni kugande. Ni tukuchape. Toka. Uyu muyo anko yako hapa tena kwenda huko huu mchawi huu ni mtu anana kale alitoka Pluto wewe pia ulikuwa umeingia box yake kwa nini pia toka hapa pia huu aliola kuta enda kuambia wewe jipeleke date shaitani yani au watu wanatuzoea hivi watu zoea wewe pia wewe ulitupeleka hoteli ukatutoka shida yako pia wewe ni gani wewe utajua kenye utaambia mzito hebu tuende si tuende. No, I'm going to come to you. Where was I? I'm going to kiss you. I'm going to kiss you.